Mji wa Loburi nchini Thailand umekuwa ukiandaa karamu ya matunda kila mwaka kwa nyani aina ya makak. Wakazi wa Thailand wamekuwa wakiandaa karamu hii kila mwisho wa mwezi Novemba tangu miaka 80, ikiwa ni sehemu ya mila na dini na pia kama kivutio kwa watalii. Tamasha la Monkey Buffet la mwaka huu lilishuhudia takriban nyani 1,000 wakifurahia tani 2 za mlo wa matunda uliokuwa umeandaliwa mezani nje ya hekalu kongwe la Prang Samyod. Mratibu wa tamasha hilo ambaye ameandaa tamasha hiyo kwa miaka 30 sasa alisema nyani hao hupenda ladha ya tunda liitwalo durian, tunda maarufu linalopatikana kote Asia ya Kusini Mashariki na matunda mengine kama vile ndizi na mananasi. Vizuizi vya uviko 19 vilimaanisha kwa sherehe hiyo haikuandaliwa kwa miaka 2, lakini mwaka huu watalii na raia wa Thailand walijitokeza kushuhudia nyani wa kufurahia mlo wa matunda. Tamasha hiyo iligharimu zaidi ya dola 3,000 na ni desturi ya kila mwaka kwa wenyeji kuwashukuru nyani kwa kusaidia kuvutia watalii mjini Loburi. Tamasha la mwaka huu lilishuhudia zaidi ya watalii 1,100 wakihudhuria tamasha hiyo, ikiwa ni idadi kubwa ya watalii kuzuru Thailand kwenye miezi 10 iliyopita. So it's pretty wild to see this many monkeys just running around free. I guess usually I'm used to seeing them more in zoos behind a protective cage. So here they're literally right up on you and over you, all over you. Maureen Medza, Mwanzo TV.